Nazishaskia kikigia ni kuflash. Huko kapaa tuna chukio madakso. Anguka na itaba kime flow na vibe. Anguka na koko single for now. Mdagi mdaglis mdeja patikani. Hadi late night sa sita ndota ni wai. Ni kupin location and kofana na hii. Sukate call niko chuma ya G. Mina juwa utakuo. It is what it is. Hata ni kushow kwanza form ni adi don. Nisha shika mpua. Natuende chini kwa chini. Akiwa adi na mini. Saitu unasikiza Shin City. Tuna feel free. Take a video no post pale NGC. Jina ni Kantel kuraps ni talent G. Anguka nayo. Ati. Anguka nayo. Check it. Anguka nayo. Tuende download now. Stand up to your feet. Mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu. One lege. Anguka nayo. One lege. Ati. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Ati. Ati. Anguka nayo. Ati. Anguka nayo kama ume feel relaxed. Anguka nayo kama unapata ni ukacha. Anguka nayo kama unapata na magwasha. Anguka nayo. Ati. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Ati. Anguka nayo. Anguka tika msupa weba njuka. Cheza chine kipongezo maduza. Anguka nao baby girl shaitika. Dagi mdagi matisho ya wadagli. Babe ama dagli. Stambu serekali. Juni serekali. Tamka asali. Sumna jwa ni nani. Lomu shati. Ki. Dembe nuka hapo nao ni. Chi. Kuteke wakua deli mi. Ti. Ati. Anguka nao. Anguka nayo. Anguka nayo. Check it. Anguka nayo. Anguka nayo. Bulo DJ. Anguka nayo. Check it. Bulo tena. Selector DJ. DJ. Atu anguke nayo. Thank you. Shukran. All right. Okay, all right. So let's get to our second panel. Quite some business to do.